asiye na kosa lolote. Wakamfanyia dhihaka, hata wengine kumwambia ajiokoe. Yesu akatazama juu, kamwambia Bwana wasamehe. Hawajui walitendalo, wakamtumika pale msalaba. Yesu asiye na kosa lolote. Wakamfanyia dhihaka, hata wengine kumwambia ajiokoe. Yesu akatazama juu, kamwambia Bwana wasamehe. Hawajui walitendalo, akiwa pale msalaba. Kwa huzuni alisononeka, akasema Mungu Bwana wana, Bwana Bwana wewe umeniacha. Yote hayo yalitendeka, ili sote tupate kuokolewa. Yote hayo yalitendeka, ili sote tupate kuokolewa. Akiwa pale msalaba, alisononeka, akasema Mungu Bwana wana, Bwana Bwana wewe umeniacha. Yote hayo yalitendeka, ili sote tupate kuokolewa. Yote hayo yalitendeka, ili sote tupate kuokolewa. Ilipofika siku ya tatu, Yesu katoka mle kaburini. Ushindi kwa wale wote waaminio jina lake Bwana Yesu. Yesu ndiye ufufuo, atawaita watoke makaburini, wapate uzima milele. Na ilipofika siku ya tatu, Yesu katoka mle kaburini. Ushindi kwa wale wote waaminio jina lake Bwana Yesu. Yesu ndiye ufufuo, atawaita watoke makaburini, wapate uzima milele. Akiwa pale msalaba, kwa huzuni alisononeka, akasema Mungu Bwana wana, Bwana Bwana wewe umeniacha. Hayo yalitendeka, ili sote tupate kuokolewa. Yote hayo yalitendeka, ili sote tupate kuokolewa. Akiwa pale msalaba, kwa huzuni alisononeka, akasema Mungu Bwana wana, Bwana Bwana wewe umeniacha. Yote hayo yalitendeka, ili sote tupate kuokolewa. Yote hayo yalitendeka, ili sote tupate kuokolewa. Akiwa pale msalaba, kwa huzuni alisononeka, akasema Mungu Bwana wana, Bwana Bwana wewe umeniacha. Yote hayo yalitendeka, ili sote tupate kuokolewa. Yote hayo yalitendeka, ili sote tupate kuokolewa. Akiwa pale msalaba, kwa huzuni alisononeka, akasema Mungu Bwana wana, Bwana Bwana wewe umeniacha. Yote hayo yalitendeka, ili sote tupate kuokolewa. Yote hayo yalitendeka, ili sote tupate kuokolewa.